Shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Mai Mahiu kwenda Narok zimekwama kufuatia mvua iliyonyesha wakati wa usiku. Mvua hiyo iliharibu barabara na kuwatatiza wenye magari na kusababisha msongamano mkubwa. Picha za angani zinaonyesha athari ya mafuriko ambayo yalisomba nyumba za watu na kuharibu mashamba katika vijiji vya Kikuyan na Eregi Enkare na Mosiro. Kufuatia hali hiyo, watu 800 walioathirika sasa wametafuta makao ya muda katika shule ya msingi ya Olosidan. Taswira halisi ya mambo katika barabara kuu ya Mai Mahiu kuelekea Narok. Magari yalokwama kwenye matope yalosababishwa na mvua kubwa ilionyesha usiku wa kuamkia leo. Shughuli za usafiri zikitatizika kabisa. Ni maji ilipita, itakuwa mingi ikafunga hii barabara. Sasa magari haitaweza kupita kwa sababu tunaona kuna hii nini imetoka pande hii kwa mlima juu. Ikakuja ikafloat kwa barabara. Kama hii gari yangu iko hapa, nimelala hapa niko naenda mahindi kwa shambani. Kuna watu wangu hapa, mvua imenyesha. Nimekaa hapa tangu 4 a.m. in the morning. Hali kwenda kazini, nimechelewa kazini na I need to offer service to wananchi. Sasa the weather has really made it difficult for us to offer services that we need to offer wananchi. Iliwabidi wenye magari na wananchi kushirikiana kujaribu kuondoa magari yaliokwama kwenye tope. Baadhi yao wakilazimika kutumia vifaa tofauti kuondoa magari hayo. Msongamano mkubwa wa magari kushuhudiwa katika barabara hii yenye shughuli nyingi. Picha za angani zinaonyesha wazi athari ya mafuriko hayo. Nyumba za watu zikisombwa huku mashamba yakijaa maji na kuharibu mimea. Wakulima wakikadiria hasara kubwa. Huko hali hii kitarajiwa kuendelea kuhangaisha wakazi. Ilikuwa ya nyanya ndio nimeipata ya kamoja. Sasa hiyo ya gari moja imeenda nyanya. Shamba yote imeenda imekuwa mto. Sasa hakuna pahali ya kulima, hakuna wengine wamejua na maji. Nyumba imeenda na maji. Hakuna kitu nimebakia. Imeenda hivyo na mashini imeenda ya maji ya ilikuwa kunyunyizia maji. Mito ya Sonyiro, Siabei na Narok ilivunja kingo zake na maji haya kukusanyika kuelekea katika mkondo mmoja na kusababisha uharibifu mkubwa. Na tunaomba watu wetu waotoke kabisa pale ambaye ni pabaya kwa maji. Hii mto imekuwa for the last 3 years tumekuwa na shida hii mto. Hali hii kiwaathiri zaidi ya wakazi 800 katika vijiji vya Kikuyan na Eregi Enkare na Mosiro na kuwalazimisha kuhama kwao. Watu hawa wakitafuta makao ya muda katika kambi iliyowekwa katika shule ya msingi ya Olosidan. Familia hizi sasa zikisubiri usaidizi wa chakula na malazi kutoka kwa serikali. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.